السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحابته وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، وبينزا تكوف وكسلام، tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuhimidi yeye peke yake kwa taufiki ambayo kwamba ametuwafikia mimi na wewe tukawa ni wenye kupambaukiwa na siku nyingine, siku ambayo inanihitaji mimi na wewe kudumu katika kutekeleza ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kudumu katika kuyatekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kudumu katika kujiweka mbali na mambo aliyoyakataza na kujiepusha na mambo aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yote ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza ibada na kuyatekeleza maamrisho yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa tunaelekea kumalizia mwezi mtukufu wa Muharram, kwa maana ya kwamba bado tunaneemeka na neema za mwezi mtukufu wa Muharram. Kwa wale ambao wana mapungufu waliofanya katika utekelezaji wa ibada, basi wanapaswa kukimbilia katika masiku yaliyobakia ili waweze kuyafanya matendo yaliyo bora, matendo ambayo watalipwa maradufu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tofauti na miezi mingine. Ikiwa tunaendelea ndugu zangu Waislamu kukumbushana baadhi ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kuangalia mafunzo ambayo yanapatikana ndani ya hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hadithi yetu ya leo ni hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, anasema katika hadithi iliyopokelewa na Imam al-Bukhari na akaipokea Imam Muslim, anasema ma Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake amesema, idha naasa ahadukum wa huwa yusalli, pindi anaposinzia mmoja wenu na hali ya kwamba ni mwenye kuswali, pindi anapohisi mmoja wenu kulala na hali ya kuwa anaswali, wanuas, nuasi maana yake huwa fatratun fil hawas yakunu natijata ghalabatun naum, ni muda ama kipindi cha hisia ambazo hisia hizi mja uzihisi, hisia ambazo humpelekea mja kupatwa na hali ya kulala ama kupatwa na hali ya usingizi. Na hali hii ambayo kwamba inampata mja, fala yastati'u al-insanu ma'ahu an yatahakkama fi hawasihi, hali hii inapompata mtu, basi anakuwa mtu kama yule anashindwa kuvimiliki na kuviongoza hisia zake. Maana vile vitu ambavyo kwamba ni five senses, mja kama huyu anashindwa kuzimiliki kwa hali ambayo kwamba imemuingilia kama hii. Sasa hali hii ya kupata usingizi kwa muda mfupi ama kusinzia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, iwapo mmoja wetu pindi anapotekeleza ibada ya swala akawa ni mwenye kuhisi hali kama hii, Mtume alaihi afdhalu salatu wassalam anatuongoza na kutuambia, faliyarqudu hatta yadhhaba anhu naumu, na alale mpaka umuondokee usingizi ule ambao kwamba alikuwa akiwisi ndani ya ibada. Yani inamaanisha ikiwa umeanza kuianza ibada lakini ukawa ni mwenye kuingiliwa na hali kama hii ya kutozimiliki viungo zako,
basi unapaswa kutoka katika swala kama hile, na ukawa ni wenye kupumzika mpaka usingizi ukawa ni wenye kukuondokea, kisha ukarudi ukatekeleza ibada ambayo kwamba ulikuwa umeianza. Kisha Mtume Muhammad sallallahu wasallam hakutuelezea hivi akatuacha bila kuleta sababu, bal alla la dhalika biqawlihi, bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kutuongoza na kutukataza kwamba tusiwe ni wenye kutekeleza ibada hali ya kwamba tunahisi usingizi, hali ya kwamba tunahisi hali ya kulala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuelezea ni kwa nini amekwenda kutukataza kitu kama hiki. Anasema sallallahu alaihi wasallam, fa inna ahadakum, hakika mmoja wenu, idha salla wa huwa na'isun, pindi atakapokuwa ni mwenye kuswali na hali ya kwamba anahisi usingizi na hali ya kuwa anahisi hali ya kulala, la yadri, hajui mtu kama huyu ambaye kwamba anatekeleza ibada, la'allahu, huenda, yadhhabu yastaghfiru, huenda akawa ni mwenye kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fayasubba nafsahu, lakini akawa ni mwenye kuitukana nafsi yake. Yani mja huyu ameingia katika ibada akataka kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma ighfir li dhanbi, Allahumma ighfir li ma adhnamtu, ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mola wangu mlezi, nisamehe dhambi zangu ambazo kwamba nimezifanya, nisamehe dhambi zangu ambazo kwamba nimezitekeleza. Lakini mja huyu kwa sababu ya ile hali ya kuhisi usingizi anakuwa ni mwenye kujiombea ama kuitukana nafsi yake kutokana na dhambi ambalo kwamba amelifanya. Baada ya kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na dhambi kama lile, unamkuta mja kama huyu anakuwa ni mwenye kujilaani na kujitukana kupitia dhambi ambalo kwamba amelitekeleza. Ni kwa sababu ya ile hali ambayo kwamba imemwingilia ya kuhisi usingizi wakati anapotekeleza ibada. Ama pengine mja arada an yas'al Allah al-janna, anataka kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pepo, lakini kwa hii hali iliyomwingilia ya kuhisi usingizi, fayasaluhu an-nar, kisha anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moto badala ya kumuomba pepo. Yani nia yake alivyokuwa amekwenda kuiweka ni kwamba anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aipate pepo, lakini kwa sababu hawezi kukimiliki kiungo chake cha ulimi kwa sababu ya hali ya kuhisi usingizi iliyomwingilia, hali ambayo kwamba tumekatazwa na Mtume alayhi afdalu salatu wasalam kuitekeleza ibada tukiwa na hali kama hiyo, unamkuta mtu kama huyu anakuwa ni mwenye kujiombea moto badala kujiombea pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia sababu ya kuwakatezeni, sababu ya kuambieni kwamba asiswali mmoja wenu pindi anapohisi usingizi mpaka awe ni mwenye kulala na usingizi umuondokee, kwa sababu hajui, huenda akawa ni mwenye kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ikageuka akawa ni mwenye kumtukana ama kuitukana nafsi yake. Kwa sababu gani? Hajui kile kitu ambacho kwamba ni mwenye kukifanya kwa sababu ya hali ambayo kwamba imemwingilia. Katika mafunzo ambayo kwamba tunayapata katika hadithi kama hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza tujue ya kwamba anna al-insana li nafsihi alayhi haqqun, kwamba hakika mwanadamu yoyote awe ni Muislamu ama si Muislamu, basi ajue nafsi yake ana haki nayo juu yake. Huyu mwanadamu, hii nafsi ambayo kwamba imeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanadamu anaimiliki na ako na haki nayo. Fa idha ajbara nafsahu ala fi'li al-ibadati ma'a al-mashaqqa fa innahu yakunu qad dhalama nafsahu, na lao mja atakuwa ni mwenye kuilazimisha nafsi yake katika kuzifanya ibada anazoziridhisha Mwenyezi Mungu Subhana, lakini ibada zile akazifanya pamoja na matatizo, akazifanya pamoja na shida, yani akawa anapata mashaka ndani ya ibada kama zile, basi ajue mtu kama huyu amekwenda kuidhulumu nafsi yake, kwa sababu nafsi yake yako na haki nayo na hapaswi kuidhulumu kwa sampuli yoyote ya dhulma ile. Kwa lao mja atakuwa ni mwenye kuilazimisha nafsi yake katika kutekeleza ibada pamoja na matatizo ambayo atayapata ndani yake, basi mja kama huyu atakuwa ni mwenye kuidhulumu nafsi yake, bali anapaswa ayahmila nafsahu bima yutiqu walau kana qalilan, anapaswa kuibeba
nafsi yake na kuiamrisha nafsi yake itekeleze matendo kwa kadri ya uwezo wake, na wala asikalifishe nafsi kama hili. Hata kama amali ni ndogo, lakini nafsi yako umekuwa ni mwenye kufanya ibada kama ile ikiwa na tumanina, basi unapaswa kuiangalia nafsi yako na kuipatia haki yake, wala usilazimishe katika kuyafanya matendo. Hii ina maana, ndugu zangu Waislamu, ikiwa ni wenye kuzifanya amali, ikiwa ni wenye kuzitekeleza ibada za Mwenyezi Mungu Subhana, si kwa sababu tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusitekeleze ibada na sisi tukawa ni wenye kutekeleza ibada tunavyotaka, la, bali vile vile tujue kuna kiwango ambacho kwamba mja anapaswa kutekeleza ibada. Kwa maana kiwango kile kikipita, anakuwa ni mtu ambaye kwamba anamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuidhulumu nafsi yake, na vile vile anakuwa ni mwenye kuzikosa thawabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukifanya kitu ambacho kwamba hakiwezi, lakini amekifanya kwa hali ya kuikalifisha nafsi yake. Kwa hiyo katika mafunzo ambayo kwamba tunapata katika hadithi kama hii, Muislamu anapaswa kutekeleza amali kwa kadri ya uwezo wake. Ama mafunzo ambayo kwamba tunayapata, wa in warada salatu fi alhadithi fa innahu yashmulu jami'a al'amal, hata kama katika tamko alilozungumza Mtume alayhi afdalu salatu wasalam ni ibada ya sala. Hii aina maana kwamba imeegemezwa katika ibada ya sala peke yake, la, bali inakwenda kukusanya amali zote, inakwenda kukusanya ibada zote, mambo yote ambayo kwamba ameamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mja anapaswa ayafanye katika hali ambayo kwamba si ya kuilazimisha nafsi yake. Sawa, iwe ni ibada ya sala, siwe iwe ni ibada ya funga, iwe ni ibada ya hija, iwe ni ibada ya kutoa, iwe ni ibada yoyote ambayo kwamba anairidhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ajue ibada kama hii iko ndani ya hadithi kama hii ya kwamba mja mmoja wenu asifanye ibada hii hali ya kwamba hayuko hadhiri bali, yani na akili yake haiko sehemu kama ile ambayo kwamba anatekeleza ibada. Na hapa tunataka tujue kwamba Mtume alayhi afdalu salatu wasalam amekwenda kuitaja ibada ya sala, kwa sababu ibada ya sala ndio ibada ambayo kwamba ni adhima, ni ibada ambayo kwamba daiman inakuwa yenye kujurudia katika ibada za kiwiliwili ambazo kwamba mja anazivunia, basi ni ibada ya swala, kwa maana kila wakati ni ibada ambayo kwamba anaitekeleza. Kisha ibada hii anaitekeleza kila siku ama kila wakati akiwa amesimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mja anapaswa kuwa na utulivu, mja anapaswa kuwa na unyenyekevu, mja anapaswa kuwa mchangamfu, mja anapaswa kuwa na mazingatio pindi anapotekeleza ibada yoyote ambayo kwamba inafungamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Hata yahuza ala al-ajri al-kamil, mpaka mja awe ni mwenye kupata yale malipo ya ukamilifu aliyoahidiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tunapofanya ibada, tuzifanye ibada katika ile hali ambayo kwamba hatuzilazimishi nafsi zetu, na vile vile tuifanye ibada ambayo kwamba ataridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ibada ambayo ndani yake kuna khushu'u, ibada ambayo ndani yake kuna mazingatio, kiasi cha kwamba tutakuwa ni wenye kuzipata thawabu zote kwa jumla alizotuahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kulifanya hili, tunapaswa kuziangalia sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinatuamrisha nini. Tuziangalie sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinatufundisha nini. Tuziangalie sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinatuongoza katika mambo gani ambayo tunapaswa kuyafanya na kuyaweka katika maisha yetu ya kawaida ambayo kwamba tunayaishi.